nimefanya hiyo tumeenda kule upande wa kule mbele kule nikongowea hapo mbele nikazindua mpango ya chakula ya bure ya watoto wa ECD nikamwambia anafanya kazi nzuri zaidi inaitwa Food for Education Program ambayo ni mzuri sana kwa watoto ambao wanasoma wanapewa chakula sawa sawa ya mchana nimeonja nimekula mchele wali na maragwe ya watoto wali sasa nyinyi mnajua pale sisi tumetoka wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi kulikuwa na porojo mingi zaidi o sisi ni mahasla tunaangalia mama mboga boda boda jua kali wale wajonge hiyo lugha imekaenda ikapotea silipotea silipotea baada ya wao kuiba ushindi wetu wakabadilisha lugha sio lakini ili ngawaje waliiba imeenda ikakwanya kwa koo umekataa kuteremka ndio wanyonga wanafanya haitoki sawa sawa lakini mimi kile ninamfurahisha ni kuona vile kazi inaendelea hapa huyu kijana wangu anajaribu kufanya kazi sisi kama wanaazimio tulikuwa na sera sanifu tulisema tunataka kupigana na umaskini katika taifa letu tukasema wale wanyonge wako chini wanataka wasaidiwe tukasema wale hoe hai hawindi mbe hawana chochote tuwapatia nguruwe sita kila mwezi tusema namna hiyo nguruwe ngapi sio tukasema wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana tutawasaidia wale wamama wetu single parent mothers mwingine ni mjane bwana yake alifariki mwingine alidanganywa na kijana darling nakupenda sana nitakuoa tuendelee kufanya kazi ukafanya kazi mtoto umetoka kijana ametoroka mama tulisema anapata shida mingi zaidi tukasema tutawasaidia hawa vijana na kina mama hawa kila mwezi sio tulisema kwa upande wa matibabu tutaleta kinaitwa baba care baba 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 na tulijua pale mbio pesa itatoka tukasema kwa upande wa elimu kila mtoto ambaye ndaliwa katika taifa letu wazazi wana pesa hawana pesa atapata nafasi sawa kuanzia kwa nursery primary secondary mpaka chuo kikuu kusoma sawa sawa bila malipo yoyote sio tulikuwa tunajua pesa itatoka wapi hawa jamaa walikuwa wanatoa ahadi lakini ilikuwa ahadi ni kama upepo tu kama kunyamba kwa punda walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao sasa baada ya kuingia pale wamepandisha ushuru ushuru kila siku ushuru kila siku sasa wanasema hata kama wewe ni mfugaji huko na ng'ombe kila mwaka utatoa ushuru kwa ng'ombe yako na mbuzi yako wataingia hata kwa kuku utoe ushuru wamesema ati wewe kama wewe ni mkulima ili mazao yako ya kutoka kwa shamba utalipa ushuru pesa ambayo unalipwa ushuru hapa kila mahali tumesema huyu Zakayo atoka ashuke ashuke zishuke ashuke zishuke wangapi nasema Zakayo ashuke nione mkono hapa Zakayo shuka usiposhuka tutakata miti tukate miti tukate miti tukate miti sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe gharama ya maisha irudi chini ushuru walipoweka kwenye petroli
kutoka asilimia 8 ikaenda asilimia 10 na kila kitu yote ikapanda bei sasa. Bei chakula iko juu ama sivyo? Sivyo? Mafuta je? Mafuta je? Walienda wakaweka sahihi. Kile kidogo. Inaitwa G2G. G2G. Hiyo ndio imepandisha gharama hata zaidi. Kama unajaleta hizi G2G ilikuwa dola moja inachukua inaleta shilingi 140 inachukua dola moja. Sasa imefika shilingi 165. Na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambao walileta ya kuleta mafuta kutoka ngambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda. Sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda, simepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipo kwa inaitwa e-citizen. E-citizen. Hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Mnakataa? Mnakataa? Hawa jamaa watu wanaitwa Kenya kwisha wameshindwa kuendesha mpango ya katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Nasema azimio itaunganisha Wakenya pamoja. Na kila chama inajitayarisha. Sasa tumeanza shughuli ya kusajili watu ndani ya chama chetu cha ODM. Sawa? Nataka vijana waingie ndani ya ODM. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Mwenyekiti ndiye huyo hapo. Ukiingie. Na nyuki ingie kwenye maua ndio sisi tunapata asali, sio? Alafu vijana ni nguvu ya chama. Tunataka mwezi huu wa Februari, mwezi wa Machi watu waingie ndani ya chama. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi. Kuanzia mashinani kwenye polling station ndio chagua pale. Kutoka pale mnaenda kwenye ward mnachaguana. Kutoka pale naenda kwenye branch constituency. Alafu county, alafu Nairobi. Nataka vijana iwe una nguvu. Na mama wao ina nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari nione mkono hapa. Sasa mission ni kumwambia Zakayo. Zakayo kwamba afanye nini? Afanye nini? Tulikuwa kwa barabara. Na mimi nataka kutoa shukrani kwenu kujitokeza kwa barabara. Sio? Alafu jamaa wakasema tuongeze kamba, tusungumuze, sio? Tusungumuze na wao. Tuliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafungua leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi. Ile Chebukati alale kabisa. Alale kabisa. Alale kabisa. Tutachagua, hiyo report nasema mpaka tukubaliane. Mimi na Ruto tukubaliane. Nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Ili tuwakena sarakasi ya bwana Chebusheta. Chebusheta, sawa sawa. Pili, hiyo report inasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni governor, huko na kandarasi ya miaka 5. Baki ndani ya chama chako. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, malaya ya siasa, unataka kuleta ile mambo ya washarati, kuongea ngambo ile nyingine, turudi kwa debe na wewe. Si turudi na wewe kwa debe? Sawa sawa.
Mnakubali na hiyo? Ngapi mnakubali? Sana alijo. Bueno, mis manos. Double occasion. Nilikuwa nasema ati hiyo ripoti imesema, tafadhali waje ngoma. Hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wachane na vyama vya Azimio, wachane na Jubilee, wachane na Wiper na ODM na NA Kenya na DAP hata na PA. Hao wote vyama ambavyo vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama Azimio imeungana pamoja. Tuko hapa, mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa, gavana wa sasa Abdul Samad Sharif Nasir, anafanya kazi mzuri. Sawa sawa, sinafanya kazi mzuri. Sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jomvu, mna mjumbe wa Jomvu huyu mwaminifu kamili kabisa, huyu kijana wangu huyu hapo Mvita, ndugu mwenyekiti hapa Mombasa. Wajumbe wote walichaguliwa hapa Mombasa, wajumbe watano, hakuna hata mmoja yao ambaye amejaribu kuingia pande ile nyingine. Wote wamebaki waaminifu mpaka leo. Tumesema wale ambao wameingia na mambo ya washarati, mambo ya umalaya, warudi nyumbani, warudi kwa debe tena. Mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono tena hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM, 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 ODM. Wajumbe pasenu nyinyi, gavana Ali Hassan Joho wasalimu. Mimi hapa leo nimekuja na baba. Baba awapatie pole, awapatie pole kwa sababu ya uchaguzi ule uliopita. Mimi nilimleta baba hapa nikawaambia tumpigie baba, baadhi tukadanganywa hapa, sio? Mimi baba nataka kuambia hawa waungwana walioko hapa, serikali ya Azimio ya kaunti ya Mombasa, bila kuchagua huyu ni wa chama gani ama alipigia nani, hawa watoto wao wote walioko katika sekondari, wote hawa wale walioko katika day school, wote hawa, hakuna hata mmoja nilimbagua, wote hawa na walipia fee hapa katika hii. Baba, ile serikali yako ya Azimio ya Mombasa, manifesto yetu ilifanana ana kwa ana na manifesto yako. Tukasema tuweke Mombasa Care badili ya Baba Care. Hapa wote hapa hakuna mmoja alitaka bima ya afya na akanyimwa. Hapa watu wote hapa. Ni kweli ni uongo? Baba, watoto wote walioko hapa, hawa watu walioko hapa wenye watoto wadogo, wote hawa, kila
kila mmoja mtoto wake aliyoko katika shule ya chekechea anakula lishe bure kama ni chekechea serikali ya kaunti ya Mombasa. Ni kweli ni uongo? Baba, mimi nimekuja hapa na wewe leo iwe ni ushuhuda. Iwe ni ushuhuda. Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka. Mimi nitaregea tena na tena na tena. Na mimi nitaimba gospeli ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga ndio dawa ya kuweza kuinua hawa mahasla wa kikweli katika Kenya hii. Baba, tulienda na shughuli nyingi, wewe mwenyewe ndio ukaniambia leo uko na hamu ya kuja katika soko ya Kongowea. Hawa na Kongowea kuna sheria inaenda assembly. Na ikifika assembly, your excellency, watachaguana wenyewe, iwe ni market ambao kwamba watajiendesha wao wenyewe mambo ya policy ndani. Hawa ungwana, your excellency, nilipoingia nikasema uchumi kuweza kuimarika tuweke masaa 24. Soko tukasema haifungwi tena. Soko iendelee masaa 24. Ahadi nilichukua na nikatekeleza. Your excellency, tukaeka ma CCTV na sasa tuko katika hali ya kufanya zaidi. Your excellency, kwa sababu ya idadi ni wengi, hapa hapa tunashirikiana kuweza kuweka soko nyingine. Wanakongowea, mimi ni gavana wa watu wa Mombasa, gavana ambaye kwamba msimamo wangu ni wa Azimio, kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga. Raila amenifunza mimi hata yule aliyekupinga ana, tumeelewana sio? Sasa mimi nitaregea tena hapa. Baba hatojiombea kura. Mimi nitaregea hapa na nimuombee baba kura. Mimi nataka kwa kunyosha mkono wangapi wako na mimi watasema walihadaiwa, wakadanganywa, wakafanywa mafala na sasa wako chini ya Raila Amolo Odinga. Wapi nduru ya Raila Odinga wewe? Karibu sana baba. Haya. Haya. Kongowea hoye. Kongowea hoye. Vijana hoye. Wa mama hai. Bwana wa Mombasa akaniambia mimi nikuje. Kwanza ilikuwa mimi nikuje kuzindua ile mpango ya chakula ya watoto wa shule ile ya msingi ECD. Tayari nimefanya hiyo. Tumeenda kule upande wa kule mbele kule Kongowea hapo mbele. Nikazindua mpango ya chakula ya bure ya watoto wa ECD. Nikamwambia anafanya kazi nzuri zaidi. Inaitwa Food for Education Program, ambayo ni mzuri sana kwa watoto ambao wanasoma, wanapewa chakula sawa sawa ya mchana. Nimeonja, nimekula mchele, wali na maharage ya watoto wali. Sasa nyinyi mnajua pale sisi tumetoka, wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi kulikuwa na porojo mingi zaidi. O, sisi ni mahasla. Tunaangalia mama mboga, boda boda, jua kali, wale wajonge. Hiyo lugha imekaenda ikapotea. Silipotea? Silipotea? Baada ya wao kuiba ushindi wetu wakabadilisha lugha, sio? Lakini ili ngawaje waliiba, imeenda ikakwanya kwa koo, imekataa kuteremka, ina wanyonga. Haitoki, sawa sawa. Lakini mimi kile ninafurahisha ni kuona vile kazi inaendelea hapa. Huyu kijana wangu anajaribu kufanya kazi. Sisi kama wanaazimio tulikuwa na sera sanifu. Tulisema tunataka kupigana na umaskini katika taifa letu.
tukasema wale wanyonge wako chini wanataka wasaidiwe. Tukasema wale hohe hai hawindi ambaye hawana chochote tuwapatia nguruwe sita kila mwezi. Tusema namna hiyo, nguruwe ngapi? Sio? Tukasema wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana tutawasaidia. Wale wamama wanaitwa single parent mothers. Mwingine ni mjane, bwana yake alifariki. Mwingine alidanganywa na kijana, darling nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Akafanya kazi, mtoto umetoka, kijana ametoroka. Mama tulisema anapata shida mingi zaidi. Tukasema tutawasaidia hawa vijana na kina mama hawa kila mwezi, sio? Tulisema kwa upande wa matibabu tutaleta kinaitwa baba care. Baba, baba, baba. Na tulijua pale mbio pesa itatoka. Tukasema kwa upande wa elimu, kila mtoto ambaye ndaliwa katika taifa letu, wazazi wana pesa hawana pesa, atapata nafasi sawa kuanzia kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kusoma sawa sawa bila malipo yoyote. Sio? Ahadi, lakini ilikuwa ahadi ni kama upepo tu, kama kunyamba kwa punda. Walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao. Sasa baada ya kuingia pale wamepandisha ushuru. Ushuru kila siku. Ushuru kila siku. Sasa wanasema hata kama wewe ni mfugaji huko na ng'ombe, kila mwaka utatoa ushuru kwa ng'ombe yako na mbuzi yako. Wataingia hata kwa kuku utoe ushuru. Wamesema ati wewe kama wewe ni mkulima, ili mazao yako ya kutoka kwa shamba talipa ushuru 5% ya hiyo gharama pesa ambayo unalipwa. Ushuru hapa, ushuru hapa, kila mahali. Tumesema huyu Zakayo atoka ashuke. Ashuke sishuke? Ashuke sishuke? Wangapi nasema Zakayo ashuke? Nione mkono hapa. Zakayo shuka. Usiposhuka tutakata miti. Tukate miti. Tukate miti. Tukate miti. Sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe, gharama ya maisha irudi chini. Ushuru walipoweka kwenye petroli kutoka 8% ikaenda 16%, na kila kitu yote ikapanda bei. Sasa bei ya chakula iko juu, ama sivyo? Sivyo? Mafuta je? Mafuta je? Walienda wakaweka sahihi kidogo, inaitwa G2G. G2G hiyo ndio imepandisha gharama hata zaidi. Kabla wajaleta hizi G2G, ilikuwa dola moja inachukua inaleta shilingi 140, inachukua dola moja. Sasa imefika shilingi 165 na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambayo walileta ya kuleta mafuta kutoka ngambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS, ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada, alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda. Sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda. Zimepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipo kwa inaitwa e-citizen. E-citizen. Hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Mnakataa? Mnakataa? Hawa jamaa watu wanaitwa Kenya kwisha wameshindwa kuendesha mpango ya katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Nasema Azimio itaunganisha Wakenya pamoja. Na kila chama inajitayarisha. Sasa tumeanza
shughuli ya kusajili watu ndani ya chama chetu cha ODM. Sawa? Nataka vijana waingie ndani ya ODM. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Mwenyekiti ndiye huyu hapa. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Akina mama. Akina mama. Mama mko tayari? Vijana ni nguzo ya chama. Wamama ni maua ya chama. Maua ya chama sio? Wamama ni wanarembesha sura ya chama. Ndio wao ni wanavuta nyuki. Nyuki ingie. Na nyuki ingie kwenye maua ndio sisi tunapata asali, sio? Alafu vijana ni nguvu ya chama. Tunataka mwezi huu wa Februari, mwezi wa Machi, watu waingie ndani ya chama. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi. Kuanzia mashinani kwenye polling station mtachaguana pale. Kutoka pale mnaenda kwenye wodi mnachaguana. Kutoka pale naenda kwenye branch constituency. Alafu county, alafu Nairobi. Nataka vijana iwe na nguvu na mama wao na nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari nione mkono hapa. Sasa mission ni kumwambia Zakayo. Zakayo kwamba afanye nini? Afanye nini? Tulikuwa kwa barabara. Na mimi nataka kutoa shukrani kwenu kujitokeza kwa barabara. Sio? Alafu jamaa wakasema tuwegeshe kamba, tusungumuze, sio? Tusungumuze na wao. Tuliweka timu pale kiongozi na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafungua leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi. Ile Chebukati alale kabisa. Alale kabisa. Alale kabisa. Tutachagua, hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane. Mimi na Ruto tukubaliane. Nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Ili tuwakie na sarakasi ya bwana Chebusheta. Chebusheta, sawa? Pili, hiyo ripoti nasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni gavana, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, malaya ya siasa, washarati, kwa ngemba ngambo ile ngine, turudi kwa debe na wewe. Siturudi na wewe kwa debe? Sawa sawa? Mnakubali na hiyo? Ngapi mnakubali nione mkono? Sasa hello, vile hiyo ripoti nasema ati wewe wachana na vyama vingine. Kama wewe ni Kenya Kwanza, wewe ni Kenya Kwanza. Huyo ni ndugu Hassan Joho na kuja huyo. Wapi ndugu ya Hassan Ali Joho? Bueno, mis caras, Double OK. Le général Dangote. Le grand Mouaou. Mama Dangote. Hello. Hello. Mnakaribisha Joho. Mnakaribisha Joho. Naona mkono wale ambao nakaribisha Joho, naona mkono hapa. Kongowea hoi. Kongowea hoi. Vijana hoi. Mama hoi.
nilikuwa nasema ati hiyo ripoti imesema, tafadhali waje ngoma, hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wachane na vyama vya Azimio, wachane na Jubilee, wachane na Wiper na ODM na NARC Kenya na DAP hata na PA. Hao wote vyama ambavyo vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tumeona vizuri? Tunaona vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama imeungana pamoja. Tuko hapa, mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa, gavana wa sasa Abdul Samad Sharif Nasir anashanya kazi mzuri. Sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jomvu, mna mjumbe wa Jomvu huyu mwaminifu kamili kabisa, huyu kijana wangu huyu hapo Mvita, ndugu mwenyekiti hapa Mombasa, wajumbe wote walichaguliwa hapa Mombasa, wajumbe watano, hakuna hata mmoja yao ambaye amejaribu kuingia pande ile nyingine. Wote wamebaki waaminifu mpaka leo. Tumesema wale ambao wameingia na mambo ya washarati, mambo ya umalaya, warudi nyumbani, warudi kwa debe tena. Mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono tena hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM! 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 Wajumbe pasenu nyinyi, gavana Ali Hassan Joho wasalimu. Kongwea oe! Kongwea mambo! Mukongangari! Mukongangari kinoma! Mimi nataka kumwambia baba, hawa watu ambayo unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikuwa mbunge wa Kisauni. Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa ndio watakao kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipa